kompyuta. Katika jamii zetu za Afrika hususan Tanzania, watu wengi wanashindwa kumiliki kompyuta kutokana na hali duni ya maisha. Na wengine wengi hawana ujuzi wala utambuzi juu ya kompyuta kutokana na sababu tofauti, ikiwemo kutojua umuhimu wa kompyuta na kutofahamu lugha ya Kiingereza. Je, unaifahamu kompyuta? Ni kitabu kilicholenga aina hii ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wanahitaji kujifunza kompyuta, ila lugha ya Kiingereza imekuwa ngumu kwao. Hawana pesa za kujifunza kompyuta katika taasisi na vyuo mbalimbali vinavyotoa taaluma hii. Hawana muda wa kutosha kutokana na kutingwa na majukumu ya kijamii na serikali. Sababu nyingine ya msingi ni kuwa vijana wa Kitanzania na nchi jirani zilizozunguka Tanzania wanajitahidi kujitosa katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia na kufanikiwa kuunda au kutengeneza vifaa vya teknolojia na programu mbalimbali za kompyuta ilizowasaidia Watanzania na jamii nyingine. Wanakosa motisha ya kuendelea na kazi zao nzuri kutokana na sababu nyingi kama vile watumiaji wa programu hizo hawana utambuzi wa kompyuta. Hivyo ni kama kumpigia mbuzi ngoma. Sababu nyingine ni uwezo wa kifedha kuendeleza taaluma zao. Hivyo hapa napenda kushauri serikali yetu na taasisi mbalimbali juu ya kutizama vizuri sekta ya sayansi na teknolojia, pamoja na kuwapa kiinua mgongo wataalamu wetu na kuwawezesha kuboresha taaluma walionayo.